na tukionana kesho, hiyo kitu inataka dawa. Na hii dawa inatolewa Central Bank na inataka 200,000 deposit iweze kuoshwa. Hizi pesa ziweze kuoshwa. Akachukua hiyo dola moja, akaweza kuimwagilia ile dawa. Sasa ile alimwagia, nikaona imetani sasa ikakuwa ile dola sasa ile mimi najua. Akaniambia unaona, na hii inaweza fanya kazi za inaweza nunua kitu. But this one is too painful, but I have to say. Hello, picture this. You are a reverend, you have a church, you have a ministry, and your journey, your ministry is doing very well. Until one day, something happens. There is a scandal in church. Fortunately or unfortunately, it is not touching on your church, it is on you. How would you deal with it? That's the discussion and conversation we are going to have today with our guest, who is a reverend. So you get your Bibles, get your notebooks. We have lessons to learn. Her name is Reverend Sylvia Mwangi. This is Tuko, my story. My name is Kingori Wangeshi. For this episode, you may call me Brother Kingori. Bwana sifiwe. Majina yangu naitwa Reverend Sylvia Mwangi na nimeokoka. Yesu ni Bwana, ameniokoa na kunidumisha kwa wema wake. Ninamshukuru. Nimezaliwa pande za Murang'a, pande ya Gituge pale Kagema, jiji ambayo inaitwa Choi. Nikasomea shule ambayo inaitwa Githido Primary School. Nikasoma mpaka class 8. Alafu wakati nitoka hapo niliweza kucontinue na secondary school, na namshukuru Mungu kwa hiyo. I'm a mother of 3 children, 1 boy and 2 girls. Na nimeokoka na mpenda Mungu. Nimezaliwa kwa familia ya watoto 8. Mmoja alituacha ambaye alikuwa wa 9, na wazazi wangu wote wawili wako. Today my work is very easy because our guest today, yes, as you can tell, she has it all. Yes. You're speaking like either a broadcaster, but again you're a preacher, so you speak to people. Yes. You're a pastor. Yes. Please tell us about your church. Okay. Kanisa iko pande za Kino. Pahali ambapo kuna kanisa ya ICK Kino, pahali iko. Njia ya kwenda na njia ya Muthiga, tuko pahali hapo. Ni kanisa ambayo ina grow. Na tumekuwa hapo, this is the 3rd year. Sababu pahali tulikuwa mbele, tulikuwa tumekaa hapo miaka kidogo, alafu tukaweza kuhama juu ni Kristo tumeraise mahali pale. Jina ya kanisa letu linaitwa Ebenezer Favor Ministry. Yeah. Ebenezer Favor Ministry. Yes. So today we shall have favor. Yes. And we shall say that thus far the Lord has brought us. Yes. He is Ebenezer. He is Ebenezer. Nakumbuka hivyo akisema mimi ni apostle. Haya. Now, yes. What happened? Okay. Kile kilitendeka, na niko na this gati ya kusema hivi, ama the audacity, ni kwamba mimi nikiwa kwa ministry, nikiwa mtoto mdogo nilianza mambo ya Mungu kuninenea. Nilikuwa naota doto, na nikiota doto zilikuwa zinatokea. Na kwa familia yangu mimi ndiye nilianza salvation, sababu wakati nilipoanza kuwa na hizo doto, kuna msichana alikuwa neighbor, alikuwa Mokorino, alikuwa anakuja kutembea kwetu. So akanipeleka kwa kanisa kwao, na wakati tulipoenda, pastor wa huko kwa hiyo kanisa akasema kwamba kuna kitu iko ndani yangu, na akasema ninaenda mbali. Wakaanza kuniangalia, nilikuwa naimba na ile mwito wa uibaji, na hata waleo mimi ni muibaji. Wakati nikiwa mahali hapo, kuna doto niliota mama moja fulani kwa hiyo kanisa akiwa amegojeka sana, na nikaweza kuambia huyo pastor, na wakati nilimwambia haikumaliza 7 days huyo mama aligojeka. Na nikiwa hapo kwa hiyo kanisa, huyu pastor akaanza kuniangalia na akaanza kunipatia pahali na ubiri nikiwa mtoto mdogo. Lakini sikuwa naweza kuhubiri. Nilikuwa nahubiri mambo ya Goliath.
Juu inajua itakuja kama ni story. So story hiyo nilikuwa naichukua na ileta tu kama story. So nikaweza kugrow nikiwa mahali pale, na nikakuja nikafungwa kireba nikiwa kadogo. So wakati nikuja nyumbani, nikakuja babangu akanifukuza na akaniambia kwake hataki Wakorino juu tumelelewa kwa Catholic sana. So akaniambia niende na nikatupe hiyo kiremba. Lakini yule pastor alikuwa amenishikilia sana. Akaniambia usitoe hiyo kiremba, nataka ukae nayo. So nikaendelea hivyo nikiwa kwa hiyo jabo. So wakati nilikuwa pale tukakuja na huko Nairobi walikuwa nakaa Dandora, alikuwa anaitwa Mama Shiro. Na tukakaa na wao hapo, ndio nikakuja nikaweza kwenda kanisa kuvisit kanisa iko pahali Kariobage kwa Pastor Muchemi. Hapendi sana kutokea sana. Na hapo nikaanza kuwa muibaji wa nyimbo za wenyewe. Hapo kwa hiyo kanisa kuna mtu alikuja na akakuja akaongea na huyo Muchemi akasema kwamba msichana mwenye aliiba anataka akuwe bibi. Na ukumbuke nilikuwa underage. I was 16 years old. So huyu mtumishi kuna vile waliomba na wakaomba. Nakumbuka sasa wakati mtu alinikwaza alikuja kaniambia, ule mtu alimwambia pahali atanikuta kwa post. Na pahali atanikuta ati Mungu atakuwa amenishikilia mahali hapo. It happened that way. Sababu kwa hiyo post hapo ndio nilikuja, nilikuwa nimesimama, nilikuwa nimevaa sweater ilikuwa ya papo na white, ilikuwa imeshikanishwa na hizo usi. Akakuja akaniambia, nimeambiwa na mtu wa Mungu nitakupata hapa na wewe ndio utakuwa bibi yangu. So nikiangalia leo naonaga ni kama nitakurotero. I don't know nitatumia jina gani. Na kutoka hapo akaniambia vile niliambiwa wewe ni bibi yangu. So mimi sijui kile kiliendelea kutoka hapo. Nimepitia changamoto mingi sana. So wakatuambia tuende visit kwao. Na kuenda kwao kuna kile aliniambia nikajipata tumelala na yeye na nikapata mimba ya my son. So my son nilimpata nikiwa underage. Nilikuwa hapo tuseme tuliona nikiwa na 16 years. So ni kama nilipata huyu mtoto nikiwa na tuseme 17 years hapo hivyo. Nilikuwa mdogo sana. Juu sasa ukimuona tunakaa kama ni unaweza fikiria ni my husband. Juu nilikuwa chini. So wakati nilipopata ule mtoto nikakaa kwa mashida. Hapo tukaanza kupigana juu ya kiremba. Juu sasa wakati mwingine hataki, alafu alikuwa na insecurity mingi sana, vita kila wakati na nini. Nikiwa na biba hiyo ikiwa na kitu 7 months, hapo kuna vitu niliona kwa nyumba za bibi. Nikauliza neighbor akaniambia huyu mtu alikuwa na bibi, alikuwa anaitwa Mama Ken. Na nikaenda akaniambia nataka nikuelezee huyu mwanaume amekuwa akioa wanawake akitupa na nina nene. Kwenda kuchunguza kwa watu wa familia nilikuwa 9th wife. What? Nilikuwa 9th wife. So moyo wangu ukakuwa na crack. Nikasikia mimi sitaki kukaa kwa hii doa. Juu nimelelewa na Ukristiano. Nikaona ni kama break doa wenyewe. Though ule mama hakuwa. Lakini nikasikia hiyo kitu si mzuri kwangu. Nikasema nitabia my mother deposa akaweze kuniadvise. Kuna kitu mamangu aliniuliza. Hiyo boma kama alitupa baby, wewe utaweza kukaa hapo? Mamangu akaniambia tafuta njia ile utakaoweza kuondoka hapo, sababu wale wanawake watakuwa subufu sana kwa hiyo doa. So tukiwa mahali hapo nikakaa, akaniambia goja mtoto wewe agrow vile unaweza muachia mtu na unaenda kazi. So tukaendelea nikakaa hapo kuna mama alikuja akanipeleka kanisa pahali. Sasa kwa hiyo kanisa hapo ndio nilikuja sasa akanifungulia hiyo kanisa. Sasa nilikutwa na iskado na huyo mchungaji alinipatia blessing na akaniambia wewe enda. Na akakuja na akabless hiyo madhabahu. So mimi nikaendelea na yeye akaenda, though yeye aliisha kwa ministry. Nikakuwa sasa niko peke yangu kwa ministry, sina baba na sina nene, niko hivyo spiritual father. Na wakati niko sasa kwa kanisa, sasa nimetoka kwa ile doa nimetoka. Okay. Sasa nikiwa kwa ile kanisa ikakuwa nilikuja, kulikuwa siku ya fellowship, it was on a Thursday. Nikakuja na message ambayo nilikuwa na hubiri siku hiyo ilikuwa about Mephibosheth. Nikahubiria kanisa nikiwa na courage mingi sana siku hiyo, na nakumbuka kulikuwa na watu wewe. Tukakaa nikihubiri, ikakuwa kama ni saa 8 hapo, ikafika pahali watu waombe na nini wakaomba. Lakini wakati tunamaliza sasa ndio tukaweze sasa kurelax watu waende, niliona gari ya black. Wacha nikwambie Mr. Keng'ori. Niyo gari wakati ilikuja ilikuwa new.
Saa hiyo ilikuwa gari mpya, nikaiona imeingia kwa compound sasa ya hiyo kanisa. Tulikuwa tumekomboa kanyumba, ilikuwa ka cubicle tu hivyo. Nikaona imeingia, so kama mchungaji unafaa kuwa na 4 eyes unaangalia huku, unaangalia nje, naangalia kila pahali. So nikaangalia, niko mdogo, I think I was 26 years there. Nikaangalia nje, nikaona hao watu wameshuka, lakini niona brother yangu wameshuka. So nikaona kama ni ndugu yangu wameshuka, haina shida. Ndugu yangu wakati alikuwa mchungaji, hakuwa sana menene, hakuwa bishop saa hiyo. Nikaona wameshuka, so sikuwa na shida, na ni vile watu hutembea kanisani. So nikaona ni watu wametembea tu kanisani. Lakini sikuwa najua saa hiyo shimo ya kuvunjika miguu kwangu kama Mephibosheth imefika. So ile message nilikuwa nahubiri sasa, kuna kitu sasa inakuja kupelekana na hii mambo. Wakakuja, na kama mchungaji lazima uwe so welcoming. So nikatoka pale kwa pulpit, nikatoka deposa nikuja niweze kuwelcome hawa watu. Na wakati walikuja hawakuingililia main door, ile mlango ile ya watu hao wengine. Juu vile wamekuja, lazima unaangalia watu vile wanaingia, unaona hawa watu si kama wale watu. So waliingililia mlango nyingine, si kama washirika wa kawaida. Yes. Nikaona wakati walipoingia, kuna mama, kulikuwa kuna wamama wawili, na huyu mmoja alikuwa shosho, na huyo mwingine alikuwa mama tu, kama alikuwa 50 za mahali hapo. Wakati unasema uliwaona ukaona si watu wa kawaida, ama ukiwaangalia unaona si watu wa kawaida, yes, ulikuwa unafikiria ni watu wa aina gani? Manake tukienda pale kanisani, sisi wote tunafaa kuwa tuatoshana. Yes. Okay, kulingana na dressing code ya hawa watu, na kulingana na gari ile walitoka, na kanisa ilikuwa ina grow. So sikuwa nimetembelewa tena na watu wa aina hiyo. Na walikuwa wamevaa smart sana. Na vibeti zile hawa mama walikuwa wamevaa na nywele, ilikuwa imenichanganya kidogo. Yes. Ulifikiria ni watu wa aina gani? Niliona kama ni mabishop hivi, ama mapastors hivyo. Yes. Nilikuwa nataka nielewe, kwa sababu mimi najua tukiingia kanisani, sisi wote ni washirika wako. Yes. Kama tumevaa suti, kama tumevaa suti. Exactly. But sasa kama ulikuwa unafikiri ni mapasta wenzako ama bishop, hapo tuko sawa. Tuendelee. Sasa wakati walipoingia ndani ya kanisa, juu niliwakaribisha na wakaingia. Kuna viti zilikuwa mahali hapo, na nikaweza kuambia mama alikuwa hapo akaweze kuwapagia. So waliingia na wakakaa chini. Wakati walikaa chini, sasa kanisani hakuna mambo ya chai na nini. Tukaanza kuongea. Sasa kulikuwa kuna mama nakumbuka alikuwa anaitwa Nyambura. Na mimi naitwa Nyambura, jina langu ya Kikuyu. So huyu shosho akanisalimia, alikuwa shosho. Akanisalimia na hakuwa na jino. Kuna jino moja hakuwa nayo hapa. Na alikuwa mtu happy sana. Akanisalimia hivyo, na kuna vinya aliongea na dimi. Kuna vinya aliongea na lugha na kiruga ya dimi ya kama aliongea guthioma hiyo, speaking in tongues. Speaking in tongues. Kuna kitu alisema river kaka. Alisema hivyo, na akakaa kama amebao kama Waganda. Haya, huyu mwingine ambaye jina yake naona into quotes ni kama jina Elizabeth. So sikumbuki kabisa. Na sasa huyu brother yangu na dereva. So dereva yeye hakuingia. Kawaida. So sasa alinisalimia, yeye alikaa kama amerudi tu kuangalia gari hivi, akarudi na inji. So niliachwa na hao wakiwa watatu. So hawa watu wa kanisa wakakaa sasa, wao ni kuenda na nini na nini, wakatoka na wakaenda. So huyu mama mwenye alipatia hawa vete hakukaa. So mimi niliachwa na hao watu na brother yangu. Sasa akakuja akaniambia, brother yangu akaniambia, Nyambura ukiliokuwa Nyambu uko tu. Nikamwambia mimi niko. Akaniambia mimi kuna kakitu kananisumbua. Na kuna pesa ningependa. Sasa wakati hao walikaa, kuna pahali aliniita hapo. Akaniambia nataka unisaidie na 60,000 juu niko na deal niko nayo, na hii deal ningependa unisaidie. Kuna hawa watu nimekuja na wao, kuna mambo wananiambia wanataka kunisaidia. Sasa hapa ndio shimo sasa ilianza kujipuka. Nikamwambia mimi sina pesa. Akaniambia najua wewe uko na pesa, huwezi kosa pesa, umejiwekea. Akaniambia ukinisaidia na 60,000 mimi nitatoka kwa shimo. Nyumba ya Mwangi, babangu anaitwa Mwangi. At least tutoke kwa shida. Nikamwambia mimi pesa zile niko nazo, mimi kuna kitu nataka kufanya na hizo pesa. Akaniambia nisaidie tu, nitakurudishia. So mimi nikakaa kama nimemwambia nitakupatia, haina shida. Lakini sikumuelezea father juu ya hizo pesa.
So mimi kwa bank nilikuwa na Kinoo, kulikuwa na bank saa hiyo ilikuwa inaitwa Detika. Ilikuwa pahali hapo Kinoo, hapo kwa stage hapo kwa pahali kulikuwa na petrol station. So nilikuwa naenda na deposit pesa twangu hapo, na wakati aliponiambia hivyo nikakumbuka niko na 460 kwa hiyo account. So siko na account nyingine 460 1000. Yeah. So nilikuwa naona nikimpatia 60,000 tabaki na 400,000. So sasa hatukuweza kuenda. Akaniambia hata wewe unaweza saidiwa na hawa watu. Sasa hapo ndio niliingia kwa hiyo deal. Akaniambia si ukuje usikie. So akakuja sasa na kiti. Hatukuwa tumenunua hizi viti za plastic, kulikuwa na bench, akaivuta. So sasa tukaweza kukaa. Sasa viti zile za hawa walikalia ni viti hizi za madhabahu tulikuwa nazo, tulikuwa tumepatiwa na huyu Stunga mwenye alikuwa amenunulia gari. Sasa tutakuja hapo. Sasa huyu baradhangu akaniambia ningependa ukaweze kuambiwa na shosho juu yeye ndiye amebeba hii maneno. Okay? Sasa shosho huyu anaitwa Nyambura alianza kucheka. Akaanza kutoa ushuhuda. Na sipendi sana watu wanatoa testimony sana, sipendi. Hata church sipendi sana. Juu naonaga testimony hizo zinafunika mtu maubaya ndani yake. So utaona huyu mtu ni wa church. Na hapo akaniambia kwamba hata kuna pesa tuko nazo. So zile alitoa akaniambia kwamba ziko in dollars, na zikiwa in dollars kuna kazi zinafaa kufanyiwa deposit zikaweze kuwa pesa zile tunafaa kutumia sasa Kenya. Akanielezea kwamba hizi pesa kuna dawa inafaa zinunuliwe, deposit zikaweze kuoshwa, zikaweze kuwa pesa sasa, the normal money. Nikamuuliza hivyo ni kusema namna gani? Akaniambia pana, nitakuonesha. Walikuwa na kitu na chupa kama tuseme ni kama spirit hivyo. Nikiona kara hiyo naona ni kama kara juu ilikuwa purplish hivyo. Akaniambia kwamba tunaweza fanya hivyo. Akachukua hiyo dora moja, akaweza kuimwagilia ile dawa. Nikaona ukisai nimepatana na dora sababu ya ule Stunga sasa. Sasa sasa inaweza kuambia dora. Sasa hiyo sikuwa najua. Sikuwa naweza kujua. Akaimwagia. Sasa ile alimwagia nikaona imetani sasa ikakuwa ile dora sasa ile mimi najua. Sasa hiyo ilikuwa ni kama print hivyo. Haikuwa na rangi, iko imeshika, ilikuwa imekaa kama imefade hivyo. Akaniambia unaona, na hii inaweza fanya kazi, za inaweza nunua kitu. Lakini sasa hii ndio naona kuna kitu iliendelea mahali hapo juu. Kama ilikuwa dola saa hii siwezi abigwa hivyo juu ni lazima tuende tukaiweze kuibadilisha. Akasema hata nikienda kwa duka kununua nayo hii pesa itanunua. Sasa hizo ni dollars. Sasa hiyo ni dollars. Sio Kenya shilling. Lakini unajua sasa niko na ushamba ule. Niko 26 years. So sijaelewa mambo mingi sana. Sasa huyu mwingine ambaye nasema ni Elizabeth, ambao sikumbuki jina yake kabisa. Alikuwa mama mnono, msmart sana. Wananipiga na maneno nasema, Nyambura, na vile tumekuta ukihubiri hapa juu nimesikia nikiwa pale nje. Wewe ni mhubiri mzuri sana. Akaanza kunigonga. Kuna venye alianza kunitap kwa nguo. Sasa akinitap ule mshosho anasema, na nikuweka ile na vile uko kasichana karebo. Sasa unajua sasa ni kama wanakubeba sasa na maneno juu ukiambiwa na mtu uko smart, you look good, anakumule mtu anakukari away. Wakaniambia kwamba na hii kanisa vile tunaona hii kanisa itapanuka. Sasa wameanza kunipea ni kama ma visions tu hivi. Huyu mama akaniambia, nikamwambia sasa masaa yangu naona ni kama inaisha na mimi naona nitachelewa kwenda nyumbani. Sasa brother yangu akasema mimi niko na haraka, ningependa niweze kutoka. So bradhangu vile tukiongea mahali pale alisema naenda bali, nataka niweze kuondoka. So bradhangu alitoka na akatuacha na hawa wa mama. Lakini akija kutoka nikamwambia haungeweza kuenda. Ebu gojea hawa watu mimi juice ya waelewi. Hata Nyamburu hawa watu ni wazuri. So wakati tuko hapo mama huyo anaitwa Elizabeth akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Waithaka. Akaniambia Waithaka si tunaweza enda tukikudrop hapo. Sasa I know ukiwa Kinoo unateremka na chini. Tukatoka kwenda kwa gari, mimi sikukaa nyuma. Mimi niliwekwa kwa kiti ya dereva kwa hii field sasa. Na tukiwa sasa na dereva hapo. So brother yangu na shosho na huyu Elizabeth Ntukot sasa sababu jina hii sikumbuki kabisa. Hata wacha tu tumuite Elizabeth. Tumuite Elizabeth. Walikaa nyuma. So mimi niko hapa. So wakiwa nyuma uwezi elewa watu vile wanaongea. So tunaenda tukienda. Shosho ananigonga huko ananiambia Nyambo, nuigwe tu ihenyaine. Unasikia tuko kwa bio kuna kitu tunakibisa. So wako na bag inakaa kama leather bag hivyo.
kibagi kikubwa sana ako nayo na haachilie hiyo bag. Sasa tukaenda kufika pale junction pale ya Uthiru, nikawaambia mimi nataka nishuke mimi ndiposa niweze kuvuka barabara niweze kuenda. Sasa hiyo barabara haikuwa hivyo, sasa iko saa hizi. Huyo mama Elizabeth akasema kwamba wewe ni mtumishi, hatuwezi kukuweka kwa barabara, tunataka tuweze kuenda na wewe tukudrop baka nyumbani sababu tumekupenda. Sasa utafanya namna gani? Sasa brother yangu alishukia hapo. Sasa hawa watu niliachwa na wao na dereva sasa peke yetu sasa. Tukafika dereva hakushuka. Sasa mimi nilishuka mimi na huyu Nyambura na huyu Elizabeth tukaenda kwa nyumba. Kwa nyumba niko na msichana wa kazi na watoto wangu wale toto kama my sister na katoto kangu sasa haka kijana kalikuwa ka baby class. So huyu mtoto wa sister yangu alikuwa hapo class 2 hapo. So wakati tuliingia, mimi sijui kule brother yangu alitoka. Sijui kule alitoka. Simulimwacha kwa barabara. Tulimwacha kwa barabara akienda. So brother yangu alikuja sasa akakuja kabisha mlango na akaingia. Tukiwa kwa nyumba, huyu Elizabeth akasema, ninataka utume huyu msichana kwa duka. Okay? Na wakanipatia 500. Akaendea mkate na akaendea maziwa. Akuje sasa ndio tuweze kupika. Mimi kama mama mzuri nitafanya aje? Si unaenda kwa jiko nikaenda kuwekelea nini. Sasa msichana ziyako na huko chini. Huyu shosho akaniambia before arudi nataka tufuge curtains, kuna kitu nataka kuonesha na hii pesa haitaki kusikia baridi. Haitaki kusikia baridi juu itashikana. Let me tell you Mr. Kingori. Kwa nyumba nilikuwa natafuta kila pahali kuna tushimo nifunike. Nilikuwa naenda natafuta tissue, unaona mlango pale chini, naweka duster, naweka kila pahali nifunike isiingie. Kwa ventilation niko na tushimo tunakuanga. Nachukua tu tissue, nasukuma sababu niliambiwa hizi vitu hazitaki zisikie baridi. So wananiambia ni dollars. Pastor ametoka kwa madhabahu anakuja kuweka tissue kwa. Hiyo nakuja kuweka tissue kwa nene. Sasa nitafanyaje mtu wa Mungu? Sasa niko kule harakati na nini. So huyu akasema anataka kwenda kwa washroom. Na akatoka bahari hapa, nikamwambia washroom sasa ni kwa nyumba. Nikamwambia iko hapo, sio kaida, lakini alikaa pale. Nikashinda sio nini anafanya huko kwa toilet. Sasa unajua unatoka hapa ndio kwenda uangalie hivyo. Lakini unaacha huyu wako hapa, huyu mama ako hapa mezani na my brother. So ako na pande ile, msichana ako nje. So kwa nyumba ni kama ni kama nimejifichiwa juu niko peke yangu. So msichana huyu mshosho alikuwa na kabag kadogo sana, kabagi kanakaa ni kama ka rectangle ama ka square. Kalikuwa ka beautiful sana kako kabag, kako na tumaua. Kitu wewe ni smart wewe. Alikatoa kwa bag alikuwa nayo, sasa hii kubwa inakaa brown kama ya leather. Akatoa ndani. Akaniambia Nyambo, unaona haka kabag? Ananiguza huku kwa nene kwa chiko, ananiguza hivi. Ananiambia kasichana kangu, mimi nakwambia hata nitatoa 10%. Hiyo kanisa tunajenga na mimi nitakupatia milioni ngapi? Milioni 5. Na nitoe 10% ya hizi pesa. Sasa ukiambiwa hivyo brother utafanya namna gani? Sasa hao watu walikuwa wanakaa kama watu ma comedy. Wanacheka sasa tunacheka. Shushu alafu anakaa kama nika devil fulani. Sorry. Sababu hana meno lakini anachekesha. So akicheka nataka uweke hiyo sasa akitoa mdomo na ni mtu old vile anakaa. Sijui kama kanaishi haka kwa shosho saa hizi. So akicheka akifungua tu mdomo hivi ulikuwa unasikia tu ucheke. Mimi ni mtu wa furaha. So nikiwa pale maji na nene, huyu msichana akagonga mlango. Shosho akaniambia nataka ufiche hii kitu juu iko na vitu ndani na hizi vitu zake ziharibike. Akafungua kidogo. Wakati alifungua niliona hizo vitu dollars zikiwa zimepangwa ndani kama vile zimepigwa. Unaona vile pesa unatoa kwa banki ikiwa haijatumika. Zilikuwa zinakaa hivyo zimepangwa kwa hiyo kitu ndani. Na kuna kitu wamewekadika juu kanakaa kama tissue karebo sana kama hizi serviette ziko na maua. So ni kitu ilikuwa wewe imewekwa. Kama hujaiona pesa, kama hujaiona vitu kama hizo una hapa kuna nene. Miguu inaisha nguvu. Miguu inaisha nguvu. Sasa akaniambia nataka uchukue haraka. Uende naye uweke kwa bedroom yako na usiwahi kubali mtu aone. Na usiwahi ambia mtu sababu nataka tutengeneze hii kitu itoke pesa. Hebu hata pahali yako kwanza asiingie. Huyo msali alikuwa mjaruo. Nikachukua vizuri sana.
Sinaambiwa ni kitu ya dhamana, na sababu ni pesa. Na unaona ni pesa. Na ninaona ni pesa, nimeoneshwa. Na pale kanisani walitengeneza, kuna venye walifanya. Mimi sikuwa isikia story kama, na ninaongea juu ya mtu mwingine asiwahi kwa jambo kama hii. So nilienda kwa bedroom, kwa kitanda yangu nilirusha kule mwisho. Unanielewa? Chini. So wakati nilirusha, na kuambia nilitoka na nikafuga na rock. Si nimeambiwa na hawa watu hiyo kitu isiwahi onwa na mtu na haitaki baridi. So hata pahali niliweka, wakienda kuna vile waliniambia nitafute kitu niweke chini. Ndio isifurute baridi. Isifurute baridi. Juu walikuwa wananiambia itashikana. Nami sasa sinimiambia hivyo na naambiwa ni pesa, na mimi nataka pesa. Wameniahidi na brother wangu ananiashua kwamba hizi pesa tutakuwa na matajiri sasa. So mimi wakati nilitoka msichana sasa nikaambiwa mfungulia haraka. Ali overstay nje sana. Nikakuja nikatoanisha kila kitu, nikanene na wakakaa chini. Wanakaa kama hakuna kitu ilikuwa kwa hiyo nyumba. Na hapo kuna spray nyingine hawa mama walikuwa nayo. Spray sijaisikia spray kama hiyo. Kuna venye ilikuwa inanuka hiyo spray. Na ukisikia kuna venye ulikuwa unasikia kichwa. Okay? Sasa nikaenda kitchen, hata ni mimi napikia wageni wangu hawa wachungaji, ni mimi nitawapikia chai. Nikaenda kwa kitchen nikaweka kwa ile maji, nikaweka maziwa hii sasa msichana amekuja nayo. So sasa imeiva haraka, nikakuja nikawasafu hivyo hivyo. Kuna kitu Shosho alisema, Juma saa imeisha, naona kama ilikuwa kitu hapo saa 2 imeelekea kufika. Juu hata hatukuwa tumefika, tulichelewa kupika chakula. Shosho akasema, Juma saa imeisha, Nyabu nataka tuonane kesho. Na tukionana kesho, hiyo kitu inataka dawa. Na hii dawa inatolewa Central Bank. Na inataka 200,000 deposit iweze kuoshwa. Hizi pesa ziweze kuoshwa. Si mimi niko na pesa pale kwa account. Sasa huyu bradhangu kuna hakukaa sana huyu bradhangu. Sasa alikuja akasema mko sawa huyu bradhangu haku overstay pale. Lakini naona alikunywa chai, alitoka na akaenda. Sasa sijui kama alienda ama hakuenda. So hawa wamama wakanielezea, huyu Shosho akaniambia na kuuliza huwezi pata 200,000 pahali tutoe hizi pesa na tutatoa tithe na mimi nitatoa 5,000,000. Hiyo kanisa tutajenga. Mimi nilikuwa na haja ya kujenga madhabahu. Okay? So hiyo kitu sasa ambao inanisukuma ni sababu ya nyumba ya Mungu. Juu nilikuwa naona kazi yangu sasa ni ministry, niweze kuendelea. Nilikuwa nafanya kazi ya kuuza duvet and all that. Nitamalizia nikiongea hiyo. So huyu Shosho akasema watakuja the following day. Deposit niweze kuwapatia pesa zile wakuje na dawa. Na wakaniambia huyo dereva unaona kwa gari ni mtu mkubwa sana kwa Central Bank. Okay? So yeye ndiye ataendea hizo dawa. Na ni dereva sasa hapa. Dereva alikuwa muhadisa mwewe. So hauge na nguo zimepigwa pasi. Ni watu haungeweza kuwa suspect. So wakati aliponiambia hivyo nikatoka na nikawasindikiza. Joshua anaomba. Na kiomba baka anaongea na dimi, let me tell you. Si ndio ni watu wa kanisa na wanakuti maandiko. Na sasa mimi sipendi sana mtu anakuti. Ukikuotia verses more than 5 verses na kuogopaga juu. Sasa siku ile hata ukiangalia sana nikihubiri mimi napendaga sana kuenda na either 2 books ama 3 books. Sasa wakati anaomba na kuti Bible, anaongea na dimi baka anatingizika sasa huyu Shosho. Baka inafika pahali nikafungua macho niangalie. Sasa nakwambia hakuwa na jino moja. Baka unasimama na shidu Shosho huyu anaongea na dimi. Kwani kuna edaji? Wakamaliza nikawatoa sasa nje, wakaenda wakaingia gari wakaenda. Tunaweviana vizuri sana. Na nikawaelezea hapa wakitoka nitaenda niko na pesa. Nimebakisha niko na 400 juu brother sasa sitampatia 60,000. Nikamwambia kesho nitaenda na nitachukua pesa pale Deteka. Huyu Shosho akaniambia hata hatutaki uende. Tunataka tukupeleke. Nikamwambia hapana mimi nitaenda. So the following day mimi nilitoka mapema sana. Nikatoka nikaenda Deteka na nikaenda withdraw 200,000. 200,000 nikawekewa kwa bahasha kubwa na nikabeba hivyo hata siogopi. Nikatoka nayo nikakuja nikaingia gari kakuja kwa nyumba. So by kitu saa 3 ya mchana asubuhi hao watu wakakuja kwa nyumba wakagoga. Sasa vile wamevaa wako na baka hize mapete kwa mikono zao. Alafu spray ile bado inanuka the same spray. Alafu spray ile hainuki mtu mmoja. Unajua kuna vile unasikia huyu ananuka hivi. Hainuki mtu mmoja. Unasikia huyu akipita ananuka spray. Hii na hii ni moja, ni kitu moja hii spray. So wakakuja wakaingia na wakakaa chini. Wakaniambia nataka tutume huyu msichana aende kwa market. Deposit tufanye kazi ile tunafanya. Na before waende kuna pasi waliniitisha.
Waliniambia nikuje na pasi, sijui ni nini kingine waliniambia, sijui kama ni towel. Wakaniambia nikuje nayo sababu hizo pesa inahitaji kupigwa pasi ndio ikauke. So vile nilienda, wacha nikwambie Mr. King'ori, nile nikatafuta pasi ya green. Iko na yani hapa kwa handle ni ile ya steam iron. Hapa kwa handle ni ya green. Nikakuja nayo ikiwa na kakato na kuja na kaniuliza wakati waliingia kitu ya kwanza kuniuliza ni kama nilipata pasi. Na wakati niliwaambia kwa nyumba niko na pasi waliniambia hawezi tumia hiyo. Na I can remember waliniambia hawezi tumia hiyo, watatumia pasi mpya. Inataka kitu mpya. Sasa mimi sielewi. Wakaniambia niwapatie. Huyu mama anaitwa Elizabeth akatoanisha ile pasi. Sasa akaniuliza kamzigo kako wapi? Na huyu mama amekuja na bagi ile, sasa bagi ile ambayo alikuwa nayo. Sasa ndani mimi hakuniona, sikuona ndani. Akaniambia ebu enda, msana nimemtuma kwa soko na akaenda. Sasa wakati nilienda nikaenda nikatoa kitu kale kangu nikakuja nako. Chini ya kitanda. Chini ya kitanda, pahali nimeweka. Nikakuja nako akaniambia weka hapa kwa mesa. Nikawekelea kale kabagi pale kwa mesa. Wakati nilipowekelea kwa mesa akaniambia nataka uende kitchen, uende ukuje na maji na jug. Nikaenda nikakuja nilikuwa na jug ya blue. Nikaenda nikakuja na ile jug, nikakuja nikaleta maji akaniambia nataka uende ukuje na karai. Sasa ujue ni mimi na wao hapa. Sasa brother yangu hakuwa saa hiyo. Akaniambia ebueda ukuje na karai, nakuja na karai. Akachukua ile maji, akaweka. Walikuwa na chupa. Ilikuwa imepigwa plaster. Yes, walikuwa na chupa ilikuwa imepigwa plaster. Okay? Imefungwa na shingo yake ni shingo mrefu hapa juu. Inakaa kama I don't know. Plaster simiti. Unaona plaster ile ya mguu. Yes, plaster ile ya mguu ndio ilikuwa imefuga hii chupa. So walikuwa wananiambia haitakagi isikie baridi. Wakaniambia tena, enda kwa nyumba uende ufuge kila pahali kuna shimo tena vile waliniambia jana. So tena nikarudia tena the same thing. Nikaenda nikafuga kila pahali, nikafuga milango chini, nafuga kila pahali na ujui niko kwa nyumba peke yangu juu watoto sasa walienda shule. Na sasa msichana wa kazi ameenda kwa shop ndio aondoke na unaka ni aondoke kwa hii scene. So wakati tuko mahali pale, ule mama akaniambia, "Hebu nipatie pesa." Kama ulienda na ukafanikiwa nikampatia. Ule shosho kumpatia zile pesa, aliziweka huko kwa nguo. Kusiweka kakapiga magoti. Shosho akaanza kuongea na demi hiyo kitu alikuwa anaongea na demi. Sijui kama ni za Mungu ama ni za nani. Akaanza kuongea na demi. Anaongea na dimi akiwa amepiga magoti chini. Mpaka anatetemeka hivi akiongea na dimi. Si ameshika pesa. Alafu akakaa chini hivyo. Wakati kalikaa chini, kalitoa jacket. Kalikuwa na sweater ilikuwa cream ya sleeveless. Kakakaa hapo kakaanza kusema kana sweat. Sasa ule mama pale akaanza kuchukua zile pesa. Kuna venye alikuwa amesishika huyu Elizabeth hivi. Alikuwa amekaa pande ile. Anasifanya hivi kwa maji. Anaseremusha kwa maji zaidi zikiteremuka. Sikiteremuka kuna venye sikiingia kwa hiyo dawa waliweka hiyo juu walikata na kisu. Wakati walimwaga pale kuna venye ilinuka kwa nyumba ni kama spirit So wakati inaingia kwa maji nikaona inaanza kuchange. Sasa kuchange kwayo nikaona ni kama inakaa kama 1000 sasa. Alikuwa anafanya hivi, anatoa hivi. Sasa nami nimekaa pale kwa mlango pale juu natumatumwa kama mtoto. Na ujue mimi ni sasa ni pastor. Natumatumwa kama katoto. Sasa siwezi kaa chini. Juu kikaa chini waambiwa nataka usimame pale juu nataka tukikutuma kitu naenda quick. Hizi vitu hazitaki delay. So wakati wanafanya hivyo nikaona pesa zile zimeruka pale ni kama zimekusi dola ya jana wewe. Nikaona ni kama 1000 vile 1000 inakaa. Na iko vile tu wanachukua na huyu shosho sasa wakamwambia shosho bahali uko usijaribu kutoka. Umeanza kusweat. Sasa wanamuelezea huyu. So ikitoka mahali pale kwa maji huyu mama akasema wacha kwanza niwache kuweka deposit nichukue hizi nipige pasi. Akachukua kama 10000. Akawekelea pasi. Kuna venye alikuwa nawekelea tawelo juu. Okay? Alafu pasi kuna venye alikuwa anafanya haraka hivyo. Zikatoka kama 10000. Juu nakumbuka vizuri wali count na nikapatiwa nishike. Noti za Kenya. Noti za Kenya. Na nikashika. Wakaniambia sasa hizi noti nataka tuende kwa duka pale chini. Tuende tununue mkate, tununue mchele, hata tunakula lunch wapi hapa. Sasa ujue ni mimi na wao. Wakaniambia nataka mtoke sasa na Elizabeth. Tutoke na huyu mmoja anatengeneza unaenda na wewe. Tukatoka tukateremka ni pahali unateremka. Kuna kaduka kalikuwa pale kama Kisii. Tulienda hapo. Do you know walinunua? Tulinunua na hizo pesa.
Vile mimi niliona saa hiyo, sio kama zilichejua kwa njia maneneni, lakini niliona zimenunua. Sasa ukiona zimenunua wewe, si ni kumaanisha kweli hizi pesa kabisa ni pesa za ukweli. So tukitoka mahali pale na ile wakakuja wakaniambia sasa utatupikia lunch. Lakini kienda kupika lunch, huyu shosho akasema hapana, mimi sitaki tupike lunch. Nataka tuende juu ya masaa, juu kuna kitu naona tunafaa kufanya. Okay? Tukiwa mahali pale huyu Elizabeth, huyu anaitwaje? Huyu Elizabeth akaambia shosho, unasema unataka kuenda na hizi pesa tunataka tuweke tumalize. Tutamaliza saa ngapi? Mimi sijui vile shosho aliamuka kwa kiti. Okay? Aliamuka akasema nasikia hiyo joto. Alichukua leso kakitambaa kama haka. Akaanza kujipulishia. Nikaona kama ameshikwa na kizunguzungu. Nikaona shosho ameanguka, akaangukia ile karai. Kuangukia ile karai, zile dawa kuna vinye alisema zimemix, mimi sielewi. Hiyo maji kamwagika chini, zile pesa zilikuwa hapo zote zikaanguka kwa mkeka hizo zote. Hata msichana wakati alikuja aliuliza swali, ni nini hiyo imemwagika kwa mkeka? Juu ni kama ilichoma hiyo mkeka. Mkeka hiyo kuna venye ilikaa. Sasa huyu mama, huyu Elizabeth, sidi alikuwa anatengeneza pale. Akasema, "Shosho, kwani wewe ni mjinga aje? Kwa nini umemwaga?" Wakaanza kukaa kama wanampiga. Akaanza kumuinukia. Kwa nini umeangusha? Nini unafanya? Kwani shosho imeenda aje? Kwani wewe umeingia menopause? Sasa nyumba tukaanza sasa ni kucheka. Kusikia sasa shosho ameenda menopause. Sasa nikamwambia, "Kwa nini unamgombanisha? Shosho kanakaa kama katakuva kesho. Kwa nini unamgombanisha? Juu mimi ni mchungaji." So usikiona ikiwa mzuri, shosho huyu ni mama yetu, akikaa kama anagombanishwa. So mimi nilirudi pande ya watu hawa. Kusema shosho, kwa nini unamgombanisha, wachana na yeye? Akaniambia, "Nyabura nyamaza. Unajua hasara ile shosho ameleta hapa? Unajua dawa hii ni pesa ngapi? Hebu angalia 200,000 zimeenda." Nikamwambia, "Sasa tutafanya namna gani?" Shosho na yeye anaanza kufanya hivi. Kuna vile kalikuwa kanakaa hivi. Anaanza kusema sasa, "Mimi ni kizunguzungu nasikia ningefanyaje?" So sielewi kama ilikuwa ni deal. So huyu Elizabeth akainuka, akaanza kugonganisha mikono, akagonga mesa na nini akakasirika, akatoka nje. Na pahali ako siongei uongo, ataweza kunikumbuka mimi ndiye nilikuwa naitwa Sylvia Nyambura Mwangi. So wakati alitoka nje alienda alitoka hapa kwa kiti, akaenda akasema pale kwa mlango. Akashika hapa. Akasema, "Tutafanyaje? Tutafanyaje na umeangusha? Utaweza kulipa huyu msichana? Hebu angalia huyu hana roho baya. Ametupatia pesa deposa hii kazi tuweze kuifanya tufaidike. Na hata hakuna dururu yako umetoa." Sasa wakanagobanisha shosho. Mimi nikamwambia tutafanyaje? Mimi nikasema mimi nitatoa. Utatoa nini? Si nitatoa, nitarudisha hiyo dawa yenye, lakini wasimugobanishe. Shosho akasema, "Ni kweli wewe ni pastor. Uko na roho mzuri hivyo." Akaamuka kakanihag. Nakumbuka vizuri sana, kaliotoka pale kwa kiti, akakuja kakanihag bahali nilipo. Kakaniambia, "Asante sana. Sasa hii jambo yote bahali imefanyika." Wakasema, "Hebu tuchukue msichana kitabu akuje." Wakachukua hizo vitu zote baridi na nini, wakachukua wakaeka kwa hii bagi na kaa leather. Wakaziweka jani wakafunga. Wakaniambia, "Tunataka uchukue haka ka bag urudishe tena bahali pale kwa mfunguni." Mimi sielewi ni nini iko kwa bagi. Unajua chini hukuelewa. Juu niliambiwa hata nisiguze nisiangalie. Nikachukua nikaenda nikarudisha. Huyu shosho wakati nilirudi akakuja akaniambia, "Nataka uambiwe na Elizabeth hiyo dawa vile ina cost." Si sasa wamesikia nitafanya hivyo juu shosho anagombanishwa. So huyu akaniambia hiyo dawa ni 300,000. Ala, si walikuwa wamesema 200, 200,000. Ya 200 sasa nimempatia ndio imeharibika. Juu walikuwa kuja na dawa, okay? Na mimi nikuja na pesa. Na ndio hizi pesa sasa nilipatia huyu shosho. Sio kama umeshika. Na ndio shosho aliweka kwa nguo. So hiyo tayari ni done. So hizi pesa wakaniambia unataka nini? 300. So 300 niko na pesa kwa account. Lakini niko na mia ngapi? 200. Niko na 200. So 200,000 haiwezi katosha 300 hii yanye wanataka. So nikafika hapo nikashindwa vile nitafanya. So kuna mama huyu alikuwa mshirika. Nikakumbuka huyu mama, nikasema nitampigia deposa akaweze kunisaidia na 100,000 deposa niweze kuongezea this 200 deposa niweze kuwapatia wakaweze kukuja na dawa the following day.
Akaniambia yeye mchungaji ni nini nikamwambia pana nataka kuongea na wewe. Akaniambia sawa niambie, nikamuelezea. Akaniambia ni sawa haina shida. Lakini before akuje the following day kukuja kutoa pesa, sababu kumbuke ni leo. Sasa the following day akaniambia asubuhi mtoto wake amegojeka. So huyu mama hakuweza kukuja kuweza kunipatia zile pesa. So mimi niliitisha another lady na akanitumia hizo pesa. Na hiyo ndio imetuma nikuje niweze kuongea, sababu nasikia vibaya juu hawa watu ni watu wazuri. Juu kama niliwaambia wanipatie hata ninunue uwanja, saa hii ningekuwa niko mbele sana. So huyu mama the following day aliniambia kuja uchukue hizo pesa. Sasa mimi nikaenda pale kwa ile detika. Nikaenda nikatoa. Huyu shosho akaniambia hapana, hatutaki utoke hapo, nataka tutume dereva diposa kuchukua haraka haraka diposa uweze kufika. Okay? Yule driver bado kutoka Central Bank. Sasa ule driver ndiye aliweza kutumwa. Na tuko na yeye hata nili sioni hawa wa mama. So wakati tulipoenda mahali pale, huyu driver alikuja, nikaenda nikatoa pesa na ile pesa ule mama sasa amenipatia. Kwenda kufika pale Jackson, wale wa mama nikawaona, wakachukuliwa hapo. Wako very smart. Tukaenda kwa nyumba tena. Kuja kwa nyumba wako na hiyo dawa tena. Na sasa dawa ile wamekuja nayo ilikuwa na kachupa kanakaa kama round, kachupa ka beautiful sana. Na kamefungwa tu hivyo. Na hii ndio ule before tuende huyu mtu huyu Elizabeth akasema dawa hiyo tukienda kuchukua tutakuja kama imewekwa kwa wheel, kwa mguu ya gari. Juu haiwezi katoka pale kwa Central Bank ikiwa imebebwa hivyo juu atashikwa. So nikashindwa inawekwa kwa mguu wa gari aje. Huyu mama akaniambia hapana, kwani umestuka? Sasa ni mimi najiuliza vile unaweza jiuliza. Akaniambia mguu ya gari ndani itawekwa ndani na itatoka vizuri sana. Alafu akitoka nje sasa atajua vile atafanya. So mimi wakati tumewachukua pale hapa kwa junction tukaenda, hapo ndio niliona hako kachupa sasa kako na hiyo. Tukaenda tukafika kwa nyumba. Wakati ulipofika pale kwa nyumba wakaenda tukaingia kwa nikatoa ile kabag, nikakuja nako, nikaleta tena kwa huyu mama. Wakati nilipoleta haka kabag, huyu mama akasema, "Nyambura, nataka sasa tutengeneze hizi pesa zitoke. Lakini before tutengeneze hizi pesa zitoke, nataka nikuulize kitu moja. Hizi pesa zikitoka, tukupatie 10%, utawahi kutoka kwa Mungu?" Sasa hii maneno yote wananiambia. Sasa huyu shosho nikamwambia mimi sitatoka kwa Mungu. Akaniambia leo hizi pesa zote zinatoka. So mimi niko na 300,000 na nimeandika hapa juu nikaandika tu shosho Nyambura. Hizi sasa pesa zenye nilitoa ni 300,000. Nikakuja nazo. Kukuja nazo kwa nyumba vile walitoa pale nikaona wametoa na wakaweka kwa kuna kitu walikuwa nako kanakaka kama kabesen. Ule shosho akachukua akaweka kwa hiyo nini, alafu kuna powder nyingine ilikuwa inakaa kama uga na kuna powder nyingine ilikuwa inakaa kama green, wakamix na hiyo kadawa inakaa kuna sprays inakaa hivyo. Wakamix wakaweka hiyo dawa, wakaweka kitu inakaa kama inakaa ni kama maji, inakaa nikiangalia inakaa kama green hivyo hiyo maji, wakaiweka. Zile vitu zilikuwa na shosho kwa hii bag akatoa. Zilikuwa vitu mengi sana. Wakachukua wakazipanga kwa kile kirai. Wakati walizipanga zilikuwa zina change zote na kuna vile zilikuwa zinafura. Nilikuwa naona zikifura zile pesa. Kuna vile ulikuwa naona zinakuwa mingi badala ya vile ziko vile. Unaona vile ile ya kwanza wakati waliweka ilikuwa inatoka ikiwa vile. Lakini hii ikiwekwa kuna vile ilikuwa unaona ni kama sponge, ni kama kitu inapanda. Shosho akaniambia umeona pesa zimekuwa mzuri. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia hizi pesa tunataka tuende nazo juu haziwezi kaukia hapa, tuende tupeleke kwa Central Bank, juu zitakuwa mingi sana hapa hatutaweza kuzibeba na haziwezi kauka nafasi. So huyu dereva bado hatoki kwa gari. Huyu mama akapiga simu, akapigia dereva, akamwambia tunataka ukaweze kukuja utusaidie vitu ziko hapa. Do you know tulitoka na hizi vitu na kirai. Zilitolewa na kirai kwa nyumba. Tukienda kutoka nje hapa tunatoka nje. Sijui ni nini ili happen. Hii kitu alikuwa amebeba nayo hizi pesa ilianguka. Okay? Hiyo basin. Hii basin zikaanguka. So zile vitu zote zikaanguka karibu pale na mlango. Hizi pesa zote zikaanguka. Huyu shosho kuna kitu aliniambia. Hizi pesa zimeharibika. Na hakuna vile sasa tutaweza kufanya. Juu sasa najua hauna pesa zingine. Nilikuwa na gari.
Na hii gari nilikuwa nimenunuliwa na mama, alikuwa msichana saa hiyo, alikuwa anaitwa Stuga Claudette. Alikuwa amenunua hii gari 300, alikuwa amenunulia 300 and kitu hapo 80 hapo. Na alikuwa amesaidiwa na tumesaidiwa na mtu anaitwa Boss na mtu mwingine anaitwa Ken. Sasa wakati huyu mama aliniambia imeharibika, wakaniambia wanataka pesa zingine. Deposa hizo pesa iweze kutengenezwa sasa, lakini haitatengenezewa kwa nyumba. Sasa wataenda kwa bank deposa ziweze kutengenezwa. Okay? So mimi akaniuliza uko na kitu kingine tunaweza uza. Sasa ujue brother yangu hayuko. So mimi nauliza brother yangu, hawa watu wako genuine. Juu sasa ninaenda na shidwa ni nini inaendelea. So wakatoka na wakaenda. So the following day ndio sasa wakuje niwapatie pesa waweze watengeneza hizo pesa kule kwa Central Bank. Sasa hii gari nikaenda nikapeleka, nilikuta bosi ametafuta mtu wa kununua gari. Na wakati nilipoenda hiyo gari iliuzwa 330. Hiyo ndio pesa ile hiyo gari ilinunuliwa. Na huyu bosi akanipatia pesa. Akaniambia mimi nalikupatia pesa hii, lakini mimi kufika kwa nyumba sikupata 30,000. Na nikampigia nikamuuliza boss, 30,000 ilienda wapi? Akaniambia hapana. Si wewe nilikupatia pesa zote na sasa unafaa kutupatia 10,000 ya kazi. Mimi nikashindwa ni nini nitafanya. So huyu mama alikuwa ameniambia wanataka 200,000. Ndipo waende watengeneze ile dawa. Okay? Sasa ujue pale kuna 4,000 zimeenda, 400 zimeenda. Ukumbuke ile 100,000 ya ule mama imeenda. Sasa hii pesa inakuja kuchukua pesa ya gari. Sasa hizi 300,000 ambazo nimeuza ile gari, nikakuja nazo nimebeba the following day. So wale wa mama wakakuja saa 3. Na my brother, I think my brother siku hiyo alikuja. Wakakuja saa 3 ya mchana. Na wakati walipokuja wakachukua kaniambia tunataka tuende na kitu by saa 8 hivi hii kazi yote itakuwa imeisha, wewe ni pesa utakujia. Okay, sasa hazitatengenezewa kwa nyumba. So mimi gari imepotea, mambo imeisha hivyo. Wakati walipoenda jioni nikapigiwa na Elizabeth. Akaniambia Nyambura, pesa zimekuwa mzuri. Na sasa tunataka ukaweze kukuja ndipo ukaweze kuchukua hizi pesa. Sasa okay. Una expect pesa ngapi sasa hizo? Zenye nimepeana. Zile hizo zimekuwa mzuri. Sasa ni zile 246. Juu wananiambia zote 46 million. Juu sasa unajua wananiambia hata hizi zimeharibika tutabeba. So hawaniachii anything. So hata kale ka bag walibeba sasa. Juu sasa ile zilitoa. Sasa nilikuja nazo ndio watoke nazo ndio zianguke. Juu sasa ile zilianza kufura hapo ndio kisa sasa waliniambia juu zinakuwa mingi, wacha tuende nazo ndio tutengenezee huko juu tutaweza kuzibeba zitakuwa mingi. Sasa amekupigia simu akakwambia kujia. Yeah, akaniambia kujia 46 million sasa zimetokea na hatujui vile hizi pesa zitatoka. Mimi napigia ndugu yangu. Namuuliza brother, hawa watu ni wazuri. Akaniambia yeye ni wazuri, wewe endelea na wao wako sawa. Akaniambia sasa the following day tunataka ukaweze kukuja. Sasa ujue zile pesa sasa wamechukua hizi za gari, wameenda nazo. Sasa wakati walipoenda kuchukua dawa, huyu dereva in the first place alienda akashikwa. Waliniambia ameshikwa. Okay? Wakaniambia niwapatie 100,000 ndipo ule dereva akaweze kutolewa pale ameshikwa. Akaniambia kwamba uende uweke hizo pesa pahali fulani, mimi nitakuja kuchukua hizo pesa. So wakati nilipoenda nikatoka. Nikiwa pahali kama pale, niliona huyo mama gari imekuja na wakaenda na wakachukua hizo pesa na wakaenda na hizi 100,000 ya kutoa ule dereva sasa. Wakati huyu mama ameniambia ati pesa zimetoka, wakaniambia niende Westland sasa. Westland. Niende ndio niweze kuchukua zile pesa na niende na kitambulisho, deposit niweze kuwapatia, deposit pesa ziweze kutoka. Wakati nilifika Westland hapo kwa stage kuna pahali saa kuna stage ya kwenda na Kawagware hapo hivyo. Nilienda nikakaa hapo. Na watoto wangu walikuwa shule, katoto ka sister yangu na mtoto wangu sasa. Nikasema juu hawa watoto watatoka shule wakuja wapate ya kwamba mimi siko, afadhali ni wabebe. Juu msichana alikuwa naenda kwa salon. Sababu utakuwa milionea. Sababu nitakuwa milionea. Sasa mimi nikachukua watoto wangu. Unacheka brother. Nikachukua watoto wangu ndipo tuweze kuenda pale Westland. Tukaenda mpaka pale. Na wakati tulipoenda tulienda mapema sana juu naona ilikuwa ni kama saa 3 hapo. Niko mahali pale na watoto nimewashika hapo. Sina pesa, nimebakisha pesa kidogo sana pale kwa account. So mimi zile pesa sikuweza kuenda mahali pale kuchukua. So kwa mikono yangu nakumbuka nilikuwa na kitu kama 200
Na hii 200 hapo nilikuwa nakaa, kuna mama alikuwa anakaa mahali pale. Sijui alikuwa anaitwa mama nani. Sijui alikuwa anaitwa mama Ilemerda. Ndiye nilimwambia akaweze kunipatia 200 niweze kwenda Westland. Okay? Akanipatia hiyo 200. Sasa naenda na watoto sijui watakula nini na nini na nini. Hiyo pesa tu nikatumia fare na nini na nini. So kwa mikono pesa zile niko nazo, kuna watu wanazunguka hapo sweet nini, nikanunua biscuit na nini. Naona pesa hizo naona nilibakia kama pesa mingi ni 30 shillings. Sasa sina pesa ya kurudi. Nikiwa hapo nikaona simu ya Elizabeth. Akaniambia, Nyambuko wapi? Nikamwambia mimi niko stage na nimewagojea sana, kwa nini hamunipigii? Akasema hapana, sisi pahali tuko tunashughulikia hiyo maneno, pesa ziko sawa. Kuna mtu atakupigia saa hii. Nikakaa sikuona. Shosho ndiye alipiga. Shosho kunipigia akaniambia, Nyambuko wapi? Na tunakutafuta. Nikamwambia si mliniambia nikuje Westland, niko Westland. Sasa machozi naanza sasa kusikia si yuko pahali save. Nikapigia, wakati tulimalizana nikapigia ndugu yangu. Nikamwambia, wao watu unawajua vizuri. Akaniambia, mimi nataka wewe upelekane na wao. Hao watu si wabaya. Hiyo kitu alikuwa ananipress sana. Nikiwa mahali pale ule shosho, okay, nikapigiwa simu na Mwindi. Akaniambia, sasa Nyambura aliongea kama amevuruta sana, amevuruta sauti yake sana. Nyambura sababu badala ya Nyambura. Akaniambia, umekuja? Nikamuuliza wapi? Si nimesema uteremke huko go down. Kuna venye naongea iko Kiingereza kiao. So sasa mimi najibu tu hata kama nikiongea broken haina shida. Akaniambia uliambiwa kuje go down. Pesa zimekuwa ready, lakini nataka unitumie namba ya kitambulisho. Sasa mimi nikamwambia 138 bra hizo namba za simu za kitambulisho. Wakati nimtumia akaniambia ni sawa. Akaniambia repeat again, nikarudia tena. Akaniambia ni sasa juu pesa zinakuja, huwezi ukakosa kupatiana namba za kitambulisho za ukweli. So nilipeana namba za kitambulisho zangu zile zangu. So mimi sikuelewa. Akaniambia huyu wakati nimpatia akasema akawacha simu. Akakata simu. Hata kuniambia ni bye. Kukaka nikaona namba ya Elizabeth. Akaniambia sasa hivi hali umesimama, kuna gari ya pesa utaona imepita mahali hapo. Umesimama wapi? Nikamwambia sasa pahali nimesimama. Unaona gari imekuja? Niliona gari hiyo, sitaki kuitaja. Kama niseme niliona gari ya kampani fulani imepita hapo kwa barabara ikiwa na gari yake nyuma. Na ule mama alikuwa ameniambia hizi pesa ni mingi sana. Tunahitaji iwe na watu wa gari za pesa, hata inafaa kuwa na hata ubwa ya kuzirida. Hivyo ndio nilielezewa. Sasa hiyo gari mimi niliona. Akaniambia umeona hiyo gari ya pesa? Hiyo gari ya pesa ni wewe inakuja ikitafuta. Na kama imepita hapo, okay, kama imepita hapo, nataka urudi chini hapa stage sasa ya Westland pale chini pale stage sasa pale chini. Wakaniambia niteremke mahali pale chini ndio awaambie wazunguke wakaweze kurudi sasa ndiposa nichukuliwe pahali pale tuweze kuenda na pesa. Mimi nikashika watoto wangu. Unajua ni kama kitu saa 10 sasa juu nimekaa sana toka asubuhi. Yes, si nimekaa stage hapo baka nalia. Kuna watu hapo walikuwa wananiuliza mama ni nini nakulilisha hapa kwa stage juu. Na unamwaga machozi umechoka. Sasa unashindwa ni aje? Mimi nikateremka. Kuteremka nikiwa hapa stage. Hapo ndio Mungu alitaka nijue vile dunia inaenda. Nikiwa hapo kuna kachimu nikalikuwa kanakaa ni kama kioski chupa ya soda ya Coke. Na niona chupa ya soda hiyo inakaa kama ni kuna venye walikuwa nazitengeneza. Nikaona mahali hapo kulikuwa kunauzwa hapo vitu soda na nini na nini, na nakumbuka hapo 30 shillings ndio nilinunulia utoto sweet. Pesa zangu zikaisha, sasa zina pesa tena. Sina anything, sio naenda nyumbani aje. Nikiwa hapo nilisikia mtu akiongea. Tumekapanga kamepangika. Mission accomplished. Nisikia mimi ameongea hiyo sauti, nasikiaga hata wa saa hii. Nikasikia sauti hii, nimeisikia hii sauti naijua nikiwa hapa. Nikapeduka hivyo. Nikakaa kama nazunguka na hii kama na saida. Nikakuja hivi nikaona ni huyo mama Elizabeth. Amekaa pale anaongea na mtu na simu. Hebu tugoje, nikasikia ameongea. Hebu tugoje sasa tuone vile kutaenda. Ujue sasa siwezi toka. Sababu kama amesema tumepanga kakapagika. Mission accomplished. Huyu mtu ukijionyeshana kwake what will happen? Ni nini itatendeka? So amechukua kitambulisho, ni ile akili ya haraka. Sasa ujue nimeisha nguvu sasa ya kugojea tena sababu kila kitu yangu imeenda.
So watoto na nikarudi nyuma. Sasa mama sitaki anione. Nilianza kulilia sasa, machozi inatoka siri ile. Sasa tutoto hudu tunaniambia, ako katoto ka sisa yangu kako, hata huyu mtoto wangu. Kananiuliza ni nini mam? Kaliko kananiita mam. Nini unalia? Ama ni baba tuko tumeseparate sasa. Sasa hiyo kasini kilikuwa ka fresh sana. Ni nini ama ni baba? Ni baba mama natuma ulie hivyo. Ni tuende nyumbani mam, ni nini? Sasa uwezi abia mtoto. Machozi inatoka. Sasa mtu huyu wa soda na ni nini? Sasa mimi sikushidania na yeye sababu sasa uwezi elezea mtu sababu hii kitu imenigonga. Sasa siku hiyo nilikuwa naenda kuchukua hii license ya gari. Nilikuwa nimeenda driving school, sasa sikuwa nimechukua. Nilikuwa niende nipigwe picha ndio niwapelekee. Nikaona mahali pale nalia tu. Sasa ile nimelia. Nikalia nikafika mwisho. Naona ilikuwa kama 5 hapo. Watoto hawana hata sweta. Juu sisi tulitoka tu. Ni pesa tunaendea. Sisi tutakuja tukiwa watu wa smart sasa hakuna maneno ikai. Sorry. Oh my God. Sijui nikwambie nini. Nikaenda nikapigwa picha. Brother. Picha hiyo ya license yangu ukiangalia nakaaga kama nimekufa. Sorry. Nakaaga kama mtu amekufa. Oh my God. Nikakaa hapo, nikaingia kwa studio. Gota nisaidia sitalia leo. Nililia ni Jesus. Take some time. Oh my God. Sikuamini, nilipigwa picha, kakatoka ako ka picha. Nikashika watoto, sina njia ya kwenda nyumbani. Nikatoka nikaenda stage. Nikajikaza na tetemeka. Sasa nashindwa nitatolea watu pesa wapi. Na before niendelee sana. I don't know. Take some time. Nilienda nikapata dereva hapo. Nilienda nikamuongelesha, nikaambia Mungu anisaidie tu. Nikamuongelesha, nikamwambia nisaidie. Nataka kwenda nyumbani na sina fare ya kwenda nyumbani. Akaniuliza ni nini? Nikamwambia pesa zangu zimepotea. Ilibidi sasa niongee tu. Akaniambia ingia kwa gari. Huyo dereva akanibeba. Ilikuwa inalipa 50 shillings. Akanibeba na watoto. Wakati nilifika pale hapo Udhiro Junction nikashuka. Akanipatia 100 shillings. Akaniambia wewe lipa hapo kwingine. Juu aliniuliza kule naka. Kuna madereva wazuri. Juu mimi hakunitekea advantage. Ni vile ziwezi kubuka juu nilikuwa nauliza hiyo gari na itafuta. Hata waleo natafutanga hiyo phase ya huyo dereva. Nilikuwa nataka tu kumnunulia soda. Nikaenda baka kwa nyumba. Kutoka hapo nilienda nikashikwa na depression. Ndio sasa nashindwa nitalipa pesa za wenyewe na nini. Mtu mzuri alininunulia gari. Mimi najua sitalia. Akaninunulia gari. Watu nilikuwa na wao wazuri kwa church, wakanipea pesa. Wakifikiria ni mimi wanasaidia. Juu watu walikuwa na pressure, hiyo kitu iliendelea in a week. Wananipatia pressure. Juu walikuwa wananiambia hizo pesa zitatoka by tomorrow. So hawa watu you can't imagine nawaambia by tomorrow nitakupatia pesa zako. Sasa juu ya trust unanipatia that 100,000. Na vile pahali muko au pay your money. So walikuwa wananipea juu nitawapatia pesa by kesho. Nikawapatia sasa wanaanza kupiga simu wananiuliza pastor ulituambia utatupatia pesa. Sasa kwa nyumba kuna watu nilikuwa nakaa na wao. Nikikaa na wao nilikuwa na brother yangu wanaweza kubuka. Nilikuwa na brother mwingine alikuwa anaitwa akina Karanja, akina Muteria, walikuwa wanakaa kwangu na msichana wa kazi na hao watoto. Sasa mimi sikuli. Msichana wa kazi alikuwa anapika chakula, nachukua naweka maji. Naenda na flask kwa choo. Juu siwezi kula. Oh my God. That's okay, Pastor. Rev. Take heart. Okay. It is well, Rev.
Oh God. Bali wananiona walinifanyia vibaya na wasiwahi fanya mtu mwingine hivi. So painful. Naenda na flash nikakonda. Hiyo nyumba nikaanza nikashindwa kulipa stima. Juu huyo mama alikuwa analipa hiyo nyumba, mimi nalipa stima, nafanya hizi vitu zingine. Stima ilikuwa 200. Nashindwa kulipa. Kama wanaweza kubuka, tulikuwa tunakula githeri, saa zingine bila bosho. Sasa siwezi waambia, lakini kuna stress. Nikaanza kuwa violent. Sasa nikaanza kukaa na hasira. Nikaenda, nikasimama, nikienda kuvuka barabara. Mimi sikuwa najua, najielewa, niko na depression. Nikiwa mahali hapo, nikienda kufuka hivi, gari ikakuja ilikuwa inataka kunigonga. Lakini kuna jamaa alikuwa pale, akanigonga na mguu, nikaruka on the other side, nikaanguka kwa barabara. Sasa watu wakakuja, akaniinua, akaniuliza ni nini nakusubua na nitingiza hivi. Kuna hoteli kalikuwa hapo, akaenda kanipeleka, akaanza kuniongeresha, anauliza ni nini. Nikamwambia hakuna, juu sasa sitaki kuongea. Juu nilikuwa nasikia nikiongea nitakufa. Sasa mimi akaniambia ni nini umefanya? Nikamwambia mimi hakuna. Akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia ninakaa na huku. Akaniambia naweza kukupeleka. Akanipeleka. Wakati aliponipeleka alienda nikamwelezea, tukapanda, akaenda akaingia kwa nyumba, akaenda kaambia msichana huyu asitoke huku, akona shida, akona depression. Mimi nikarara huko. Sasa hawa jamaa kuna bali walikuwa wanafanya kazi za mjengo mchana. Wakakuja jioni, msichana wa kazi, nikamwambia usiongee kitu. Nikaenda Arboretum. Nikaenda kuomba. Bali nilitandika leso. Nikaenda nikaweka Biblia chini, kafungua Jeremiah chapter 33 verse 3. Ile inasemaga Quran to me I will answer you. Nikafungua, nikaomba. Sasa hiyo nikiomba nilisikia the roar of a lion. Nikasikia lion imenizunguka, nikasikia imelol mara 3. Mimi juu ya kustuka, nilikuwa mtoto kiroho, juu ya kustuka niliamka, nikachukua vitu zangu nikapotea. Nikipotea nikienda kutokea Arboretum kama mwahi kuenda. Nikienda kutokea nilipatana na mkolino. Huyu mkolino wakati alikuja niliona amenishikilia hivyo. Alikuwa na kamuti. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia pana usiniongeleshe. Sasa nilikuwa nimeogopa watu. Akaniambia nimetumwa kwako na Mungu. Unataka kujiua. Mimi nakuja kukuambia usijiue. Mungu anakujua na Mungu atakufanyia kitu ambao hata watu watajua ni Mungu. Na hiyo kitu umeplan kufanya usifanye. Hivyo ndiye aliniambia. Mimi nikashindwa ni nani. Nikaona vile nimeomba kama Mungu amekuja. Wakati mtu alisimama hapo mbele yangu, kuna venye alinishika, si kama vile siku ya leo watu wako note sana. Alinishika kama baba vile anaishasika mtoto wake. Alinishika kama amesimama hapa, akanishika hapa kwa shoulder, ameangalia hivyo, akaniambia acha niombe. Akaomba. Wakati aliomba, Mr. King'ori, nisikie kama nimemwagiliwa maji kwa mwili wangu. Nikasikia maji, nikasikia ni kama nimerudi life. Akaniambia enda. Huyu mtu mimi sikujua kule alienda, lakini hii si ghost. Si ghost, hii kitu spiritual, ni mtu. Juu vile alinishika ninaona alikuwa mtu, si ghost. Akaenda na mimi nikatoka nikaenda. Kwenda saa ile nilifika kwa nyumba nisikia nimekuwa mtu. Nikasikia sasa nimekuwa, sasa mimi ni mtu. Sasa zile vitu zikaanza kukuja vile kulienda, vile kumeenda, nikaanza kulia, nikapona. Nikasema mimi sitaiambia mtu, juu hiki kitu itanisumbua. Nikaanza kuuliza vile nitalipa watu pesa zao. Sasa hapo ndio mtu ananipigia, namwambia nitakulipa pesa. Juu kile nilikuwa nafanya hakikufanyika. Na wewe unaniangalia, wewe ambao nilikufanyia hivi, mimi sikukula pesa yako. Ni kitu ili ni hapenia, na you know me, pahali popote ulipo. Kuna mwenye alinipatilia pesa zake kwa bus station ndio niweze kwenda kufix mashimo. Akaniletea pahali ulipo. Aliniletea pesa. Na nikaenda
nikapatia mtu mwingine juu alikuwa ameniambia atanipeleka polisi. Sasa nashindwa nitahubiri aje, sasa watu watanibeba aje? Mimi sikuwa na skado, mimi sikuwa inyang'anya mtu pesa zake, sasa watu watanibeba aje? Kanisa ni kuamka inaamka, Mr. King'ori, mimi napenda kuhubiri. Sasa dream yangu ikakuwa shattered. Sasa mimi nikakaa nimepona, naenda church na pretend I'm happy but I was not happy. Nikakaa watu nawahubiria na ficha hiyo kitu, so wanakuja wananidai pesa. So saa hiyo nilianza kukaa mkali ndio ule mtu asiweze kunifikia. So nikakaa sitaki mtu anikaribie, so nakaa nasimama, ujue niko single mother. Ndio wale watu wakikuja kwanza before wanifikie wanaogopa. Sasa akinipigia na kwa church namwambia nitakupatia pesa. Sasa kuna mtu mmoja, mama mmoja aliniita mwizi. Na pahali ulipo mimi si mwizi, na kaniambia najitajirisha na vitu za wenyewe. So kile kimetuma nikuje hapa. Nimekuja hapa juu nimekosea watu. Nimekosea watu. Na si mimi Mr. King'ori sikununua handkerchief na hiyo pesa. Huyu mama vile alinitusi. Kuna mama ako Murang'a, sitamtaja jina, but this one is too painful, but I have to say. Lev. Oh God. It will be okay. Oh Jesus. Mama ako Murang'a, she's that good. Nikamwambia, I think kuna mtu wao alikuwa amekufa, I think is baba yao. Nikampigia tukiwa na brother mwingine anaitwa Martin, nitamtaja, abu amesimama na mimi. Hiyo pesa ina accumulate. Hiyo pesa imenipress sana. Hadi wa leo. Hata wa leo. Njoo nalipaga kile naweza, masigo mother. So tunakula, tunafanya. So ni watu wengi. So unalipa huyu, so kama month unaweza enda hivi unakuta unalipa kama 20,000. Ni huyu baka hizo pesa ziishe. Na hawajui nini kilifanyika. Hawajui nini kilifanyika. So that's why I'm here in Tuko. Ndiposa niweze kuclear the air. Sababu ni watu wazuri juu wangekuwa saa hii wamenifanya kitu mbaya. Ningekuwa jela. Nilireport Kinoo police station. Nikaenda nikapata polisi hapo na nikamuelezea story, lakini akaniambia we umechezwa. Najua uelewi hao watu hauna namba zao. Sasa namba zile walikuwa natumia zote zilienda off. How about your brother? My brother yuko. Mimi nilimsamehea. Na sasa ile nilimuuliza, nikamuuliza kaniambia, mimi nilikuletea hao watu deal na wao, ujue vile mtafanya na wao. Nikamuuliza, si ni wewe uliniwaleta, mimi nilikutrust. Na ukakuja ukawaleta na nilikuwa na kuuliza kila now and then. Ilienda hivyo. Nilimsamehea na hiyo mambo ikaisha, tunaongea na kaine mwega. Hata niko na my son, hata yeye alisikia story saa hiyo. Yes. Sasa Rev, allow me to ask you. You're a pastor. Yes. You lead a church. You have a ministry. Yes. How do you deal with the issues that people bring to you when you have such a huge burden on your shoulders? Okay. Sisi, mimi nikiwa mchungaji, kuna moyo Mungu amenipatia moyo. Na huyu moyo Mungu amenipatia ni moyo wa kusamehea na sibebagi mambo kwa roho yangu. So mimi sitaki kusema sisi wote. Mimi wakati nilitendekewa na hiyo kitu, niliona hakuna mtu nitalilia. Na nikaona kila mtu atakuwa against me. So niliona mtu ule atakuja, ile kitu iko ndani yangu, nitachukua hiyo nguvu niweze kudeal na wewe. So sikuweza kuambia mtu na mimi nimetendekewa na hii. Juu itakaa kama ni gossip. Okay. Yeah. Hukuwahi before hiyo incident, hukuwahi sikia kuhusu kitu inaitwa wash? Hapana, mimi sikuwahi sikia mambo ya wash. Sikuwahi sikia. Yeah. Kwa hivi sasa ni
message gani ambayo unaweza pea mtu kama wewe hajawahi sikia mambo? Unajua watu wanaweza fikiri ati kwa sababu wewe uko na ama our viewer ako na access na internet, kila mtu ako na access na internet, anaelewa hizi maneno, lakini kuna mtu kama wewe hata maybe ndio anaanza huduma, apatane na watu, ako na hamu ya kutengeneza kutengeneza kanisa, kujenga kanisa, kununua uwanja wa kanisa, because you want your ministry to grow. So they may find themselves in such a trap. Unaweza mwambia nini? Kile kitu naweza kuambia mtu yule ambaye ana grow, either ni kwa kanisa ama ni huku nje, watu hawa sijui kama ni dawa wanatumia. Kitu ya kwanza, mtu akikukaribia usikubali mtu akutap tap, sababu mimi naonaga hiyo tap tap ni kama kulikuwa na kitu ilikuwa. Juu in the first place wakati walikuja walini tap tap, hiyo ndio kitu ile ili happen. Niseme ya kwamba inaweza onekana kama ni tamaa, lakini haiwezi kuwa tamaa mtu auze gari aliyopewa na mtu imsaidie. Haiwezi kuwa tamaa mtu uweze uitishe mtu 100,000 na ujue utalipa hizo pesa aje. Wale watu wananijua hapo mbeleni, mimi sikuwa na issue za kuitisha watu pesa. Sasa ile kitu naweza sema ni kwamba tuache kutrust watu juu ni smart ama watu wako na magari. Juu wale watu vile walikuja nilikuwa mdogo sana. Sikuwa nimeona mambo ya Nairobi vizuri. So huku nje kuna watu wajaja wanataka kukula kitu ambao hawajafanyia kazi. Hiyo kitu ndio naweza sema. Reverend. Yes. How would you like Tuko family to support you and walk with you through this journey? Because if you're still paying a debt that you did not spend a coin, na umesema sio tamaa, how would you like them to support you? Kile naweza penda kuambia wa Kenya, sasa niko na alama kubwa sana, na nimekuwa ninalipa hizi pesa. Hata hao watu wakiulizwa ama niambiwe nitoe mtu mmoja, naweza toa, sababu nakuwa nalipa, ama naweza toa hata M-Pesa juu nalipaga kulingana na vile nazipata. Ninaweza sema mnaweza nisaidia niweze kulipa hizo pesa za wenyewe. Hata kana kwamba mimi sitapatiwa in cash, kupatikane mtu aende akiwapatia, ningeweza kufurahi sana. Juu nikiangalia ni kama 600,000 zile pesa zinafaa kupatiwa hao watu. Juu sasa simeniingiza kwa malone ambazo zikuwa nazo, ambazo nasikia nafika pahali nashindwa kulea watoto juu ya hiyo. So wale watu ambao wananiona juu, unaweza ona niko strong na uone niko smart, ni vile na shido vile naweza fanya. Sasa niseme ya kwamba nisaidieni niweze kulipa hizo deni za wenyewe. Juu inafika place nasikia naweza jiua. Nimefika pahali napata mtu anataka kunioa. Lakini naona siwezi ingia kwa doa nikiwa na baggage. Na siwezi kukuambia kile kinanisumbua. So tutaenda hivyo nikuondokee tu na niweze kusima hiyo simu, tusiweze kuongea. You start kukuletea problem kwa live yako. So inakuwa hivyo. So hii mambo inanisumbua na inatuma nikoze kuwa na peace kwa ministry, hata kwa society yenyewe. Juu sisi wachungaji tunakuwa pointed sana. Ukitembea kwa barabara unaona watu wanakupoint. Sasa saa zingine naweza shindwa kukuambia wewe ukiwa individual. Ndio nimekuja Tuko niweze kuambia kila mmoja, wewe uliambiwa na wewe hujaambiwa, ambao ulikuwa karibu kuambiwa. Nikwambie hiyo sio character yangu. This is what happened. Yes. Thank you very much. What happened. Yeah. Rev, we are truly sorry for what happened and what you went through. Yeah. In your own innocence. Yeah. Unfortunately brought by one of your closest people. Yes. Those who were supposed to protect you. Yes. They made you go through this painful journey. Yeah. As we were going on with the conversation, you were very lively, vibrant, happy, and you looked like you had healed. Yeah. But towards the end, when now you're telling us how it has affected your life, then we can feel the pain and the burden that it is in your heart. Yeah. And it is my prayer that
our Tuko family will walk with you through this journey, that you're not alone. You will heal. Amen. All will be well. Amen. And your ministry will stand. Amen. And it will become a testimony Amen. in your ministry. Yes. And your work, or your coming in with the Tuko family. Amen. We wish you the very best. Yes. Right now, we may not have a check to write to you, but we have so many people. And sometimes we don't even talk about money, but networks are out there. And they will work with you. Yeah. Thank you for your time, for sharing that painful story. It takes courage, and I'm glad that you are now gaining that courage to share it out. Yes. It is a process towards healing, and that is what we are praying for. Yeah. Umesema upendi watu wana quote Bible sana, but I am not hao wenye walikuwa wamevaa suti. So I will just conclude. Oh, before we go, would you like to share your number? Yeah, it is well. Yes, please. Okay. Naitwa Reverend Sylvia Mwangi. Na hudumu na kanisa la Ebenezer Viva. Riko pale Kino, hapo karibu na ICK. Na ninahubiri online pale kwa Facebook, naitwa Sylvia Mwangi. Na mimi ni muimbaji wa nyimbo za gospel. Namba yangu ya simu ni 0716 196 898. Kazi yangu ile nafanya ama ile nimekuwa nikifanya ambayo ilikuwa imetuma nipate 460. Mimi nauza duvet, nauza bed sheets, na ninauza hizo vitu kama towels na hizo vitu. Though kwa saa hii biashara imeenda chini sana juu ya hizo mandene. Hiyo ndio kazi ile nimekuwa nikifanya. Ni kazi ya baraka. Ja. Na itabarikiwa. Amen. Ja. So finally, kuna conmen kwa kanisa. Kama sasa umesema brother yako ni bishop. Yeah. I don't want to ask about his character because naweza kuja kusema tumemharibia jina. But it's questionable, I might say. So that means kuna watu ambao wanapeleka vibaya wengine kwa kanisa. Na pia reverends ama watu ambao wako kwa huduma pia wanaweza jipata kwa hiyo mitego. Yeah. And we pray that there will be that spirit of discernment. Yeah. Yes. Alisema tusiquote sana, lakini the Bible says end of a matter is better than its beginning. Yes. It is a journey. Hiyo issue iliisha, ni vile tu the repercussions ama the consequences, she's dealing with them, and they are very, very heavy on her heart. And we pray that we walk with her. The reason we have this platform is for people to share out what they are going through. She's a woman of God. I saw her ministry the other day, and I can say this is just a case of innocence that went wrong. Tuko family, that is the story and the journey of faith and pain of Reverend Sylvia Mwangi. Yes. It is her story. And this is Tuko's my story. What do you learn from it? What lesson have you taken? What is your take home? And how will you walk this journey of life with what you've learned? My name is Kingori Wangeshi. This is Tuko. Thank you so much. Keep watching.